kuendelea kukaa nasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Kumbuka unaweza tupa maoni yako kuhusiana na taarifa zetu kupitia mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na pia @OJ Samsons. Walimu mmoja anauguza majeraha huko kaunti ya Isiolo baada ya kuvamiwa na wanafunzi waliojawa na ghadhabu. Wanafunzi hao walichukua hatua hii baada ya kukatazwa kula vyakula vyao kutumia sahani kimoja kama ilivyo hulka yao. Ilikuwa siku ndefu kwa Pius Mugambi ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya Oldonyiro kaunti ya Isiolo baada ya kuvamiwa na kundi moja la wanafunzi wa jamii la Kisamburu ambao walijawa na hamaki baada ya kukatazwa kula kutoka kwa sahani moja, hulka ambayo ni kawaida haswa baina ya jamii hii. Kulingana na mwalimu huyu ambaye amefunza zaidi ya miaka mitatu nusu katika shule hii, kundi hili la wanafunzi lilikuwa limempa onyo na kuamua kumfunza adabu iwapo angeendelea kupinga tabia yao ya kula wakiwa pamoja. Wameniambia wataniua. Na pia njana niliponyoka, hata yale niliambia umebahatika umeponyoka. Leo ulikuwa ukufe. Na hata ukiona vile nilipigwa na vile nilirowa tandamu, ilikuwa tu ni bahati nzuri nikaponyoka. Siku ya Jumatano, Mugambi alipokuwa kitoka dukani aliweza kugongwa kichwani na mwanafunzi mmoja na hatimaye kundi lote lililokuwa linamngoja kuingilia, jambo ambalo lilipelekea yeye kupiga nduru na kunusuriwa na afisa mmoja wa polisi kabla ya kukimbizwa katika zahanati ya Oldonyiro kwa matibabu. Yesterday around 8:49 I was attacked by my students and some of whom I knew them. So what happened? I was knocked on the head. I fell down on the ditch. When I woke up, I tried to kupiga makelele, watu wanisaidie na kuna askari alitokezea, akanisaidia na wanafunzi wakakimbia, wakaingia kwa town. Wakiongozwa na katibu wa KUPET Moses Kimwere, viongozi wa tume hili wamelalama dhidi ya ongezeko la visa vya wanafunzi kuwa watundu hasa katika shule zilizoko Oldonyiro, wakisema kuwa visa vingine vitatu vilipita bila kusuluhishwa. Tumesikia kesi ya walimu kuwa framed, wanawekewa vitu mbaya kwa gari, wanafukuzwa kule. Tumesikia cases ya attempted rapes again, na hizo cases zilikuwa attended too, especially hiyo kuna mwalimu alitoka huko. Alitoka huko kwa sababu ya kuwa threatened with a rape. Lakini lately what we are seeing na hii administration iko kwa sasa, hatujaona any such action being taken. Kimwere alisema kuwa mwalimu mmoja katika shule ya Elsa amebaki na majeraha baada ya kuumwa kwenye shavu na mwanafunzi aliyekuwa akiibia mtihani, huku mwingine wa shule aliparua kuvamiwa na pikipiki yake kuchomwa alipokuwa akielekea nyumbani. Kimwere ameongeza kuwa walimu katika kaunti ya Isiolo watasusia kazi iwapo serikali haitashughulikia swala hili na kuwafidia wote waliokuwa wameathirika. Joyce Naisiria ambaye ni mwenyekiti wa wazee Isiolo ameomba wazazi kuwaelekeza watoto wao, huku akiomba wanafunzi wote kuwa na adabu ili kuwa na mstakabali mwema. Kwa hivyo ninaomba wazee wa mashinani, wazee wa Oldonyiro, waweze kuketisha vijana chini na waseme hakuna murani yako shule, ni mwanafunzi yako shule ambaye anaongojea kupata kutoka kwa mwalimu. Kwa hivyo hiyo jambo ni jambo ambaye alifurahishi, maana huyo mtoto hata kama amepita tu katika rika fulani, yeye bado ni mtoto ambaye ako chini ya wazazi, ako katika chini ya sheria ya nchi na ako katika chini ya mila. Na Mugambi pia ameomba tume ya kuajiri walimu nchini TSC kumhamishia shule nyingine isiyokuwa katika divisheni ya Oldonyiro, akisema kwamba maisha yake yapo hatarini. Ken Wabero, Runinga ya KU. Na mpenzi mtazamaji, baada ya taarifa yake